Yani mama Kenda, umenistua kukuona hapa. Yani ni usingizi, ni ndoto ama ni macho yangu? Eh? Yani utoke huko kote. Uje hapa kuniomba mimi msamaha. I realized I was rude to you. Alafu nimekuwa nikikukwaza kwaza. Sikuwa nikiku appreciate kwa familia yangu. So niko na ni vizuri kuja kuomba msamaha. Mungu yuko. Na wale wanasema Mungu hayuko, waje waone leo. Alafu mam, kuna mali tunaweza ongea? Shamba yote kubwa. Tunaweza kaa mali popote. Sawa. Kenda? Njoo. Nipatie hizo stools, alafu hiyo maziwa ikikuja mpike chai. Tuko hapa hivi na shosh tunaongea. Na shamba. Iyo, tumewacha umekaa Nairobi. Na inatajika. Angalia hata pande hii haina mtu wa kulima. Wewe tu unaishi mjini. Si unaona? Shamba vile kubwa. Kaya hapa ndio tupate. Iyo nzuri. Unakumbuka you told me you want a road trip. You remember? Mimi ningependa kwenda Kisumu, Mombasa, hata Tanzania. Well, I'm just about to make you very happy. I want to sponsor a road trip for you. Road trip? Unataka kuorganize mimi road trip? You are my friend and I want to do something nice for you. Mimi kuna mtu ashinifanyia kitu poa kama hiyo. Well, wewe umekuwa bishti mpoa and super nice to me. So, why don't I treat you? Wow. Aki asante. Thank you. But with one condition. Gani tena? Kuja na Bella. Mbona Bella aki? Mimi sijakuelewa vizuri. Wewe utoke huko kote, ukokotane na watoto. Ati unakuja kuniomba mimi msamaha. You know, I realized I was rude to you. Alafu, sikukuwa nikiku appreciate kama part of my family. So, ni vizuri kuja kukuomba msamaha. Mama usilie. Mama Kenda. Hata sijui ni lini mtu amenikosea kuniomba mimi msamaha. Usilie. Mama acha kulia. Usilie. Unataka tuone na Bella tuaribie starehe zetu? Cause Bella she's a good girl who is misunderstood. Aki sato endo uwele, Bella ni bala. Kama kikuwa tu Nairobi kazi yake ni kuteta, akiteta, akiteta. Tukienda naye trip atatufanyia, nisa atatusumbua zaidi. Mweni, be accommodating to people. Usimdis, mpatie chance, I enjoy kama wewe. Angela, sasa wewe wacha nikwambie. Mweni, do you want this road trip or you don't want it? Mi nataka kuenda. Well, why are we arguing here? If Bella is not in this trip, then there is no trip. It's as simple as that, Mweni. What? Sorry, I lost my temper. I'll call you later. Mama Kenda. Zeblon amekuwa mtu mkuu. Ameoa bibi mzuri. Mwenye bidii na kazi. Amepata watoto. Warembo kabisa. Asante sana mom. Lakini sasa, kuna kitu kidogo tu inanisumbua. Kitu gani? Siniuza Blon. Ana nini tena? Anatuambia, atituame kwa hiyo nyumba yetu ya mawe, tuende tukakodishe nyumba ya matope. Zablon. Kwani ameruka kichwa? Mami, I think he has already gone mad. Mad ni nini? Mimi ndio madness. Mad nini? Hebu amka. Amka. Mam, tunaenda. Zeblon hana haki na hiyo nyumba hata kidogo. Hiyo nyumba ni ya ndugu yangu mjombake. Atafanyaje ushauri bila kuita jamii yake? Tena atafanyaje ushauri bila mimi? Mam, lakini usiende kumchapa. Kumchapa ama kumuua?
Aache mchezo wake. Amka. Ebu tuende. Tunaenda Nairobi leo. Na watoto. Zablon. Leo atajua mimi sio bibi malenge malenge. Wani. Hey miadze, manze sasa. Niaje jioni. Si umelost msichana. Unatafuta shilingi wewe? Mambo. Poa sana. Vwa msichana. Eh? Suna kapoa. By the way, hani uliland nguo ya mtumba nzuri hivi na hata uwezi niambia. Unaona hii ni mtumba? Si mtumba. Ni mpya. Uli buy pesa ngapi? 2000. Ati? 2000. Si ni kama mshahara yako yote wewe. Mwambele huwa ananilipa vibaya lakini si sana hivyo. Eh? So, ulipata wapi pesa ya kununua mtumba nzuri kai? Julia. Kwa nguo ni poa, sema tu ni poa. Hiyo story nyingine acha ikae. Ah, mwini acha hizo. Mimi si ni best yako. Vitu kama hizo unafaa uniambie. At least pia mimi nichangamke. Sally, I don't apologize, I understand. Tuko sawa. Listen, nilikuwa takulizaje. Have you seen or talked to Mama Kenda lately? Nothing, hakuna. It's just that simu yake iko off, yeah. Na nilikuwa takuongea naye. Sawa, I will. We do this, ukimwona, just let her know I need to talk to her. Mama, unafanya nini hapa? Kuna shida nyumbani? Shida iko hapa. Nenene nasikia. Hati unataka kukodisha hii nyumba? She went to talk to mom. No, mom wants to kick me out. Waacha vizungu vingi. Jibu swali. Mama, nakulizaje? Huyu Mama Kenda mmoja mwenye kutoka kuone amekuwa kikuchukia. Leo utakuwa upande wake. Jibu swali, wacha kudivert story. Where are my kids? Sio wako kwa gari wanatoa mizigo. Kenda. Mama, okay, asante sana kwa kuja kutusaidia. Asante binti yangu. Mimi nitazungumza na Zeblon. Hakuna kuhama. Na muta hama. Fanti, alafu, unajua hata huko hakuna guest house tena sasa. Kwa ni mlibomo? Sasa sio ni room yako. Sasa utakuja huko ukishuka as long as you want. Sasa mama, kwani unataka tena kuanza kulia? Ukujua hiyo miaka yote vile nilikuwa natamani tuishi hivi. Ina furaha kubwa sana sana. Sawa. Mama, hii mambo ya kukodisha nyumba iko ikinifurahisha. Nyumba gani? Hii nyumba ni ya wayoa? Wacha vile yeye anajiona mrefu. Mimi naweza kumtandika na ile hook stick ya Brooke. Baka ajue mimi ndio mamake. Usiniambie watoto wamelala bila kuunpack. No. You're the one who's supposed to unpack for them. Kwa kila saa kutoroka kurudi. When will this nonsense stop? You leave me no choice, remember? Mom, ongelesha huyu.
ni mke wangu. Si ati kila saa tukiona mzozo mdogo ndogo anakimbia anaenda nje. Mzozo mdogo? Mzozo mdogo wa kumtoa mtu ndani ya nyumba yake umpeleke kwa nyumba ya matope? Madhouse. Mama misiko anapeleka nyumba ya matope? I had to exaggerate ndio mama kujionge sense into your head. Of course, nilielewa si ya matope. Lakini the river ni wapi? The river ni mbali. Itabidi watoto waame kwa hii shule waende shule nyingine. Na istosha wakatafute marafiki wengine. Mam, lakini... Lakini ya nini? Lakini kusema ukweli, haka sana kanatoa pesa wapi? Ama anaibia mama Bella? Ama alishinda bet? Lazima nichunguze, hii lazima. Nijua natoa pesa pia kununua nguo expensive kama hiyo. At least mimi nitanzaruke. Nimelalia masikio sana. Nimejua. Hii, lazima kuwe ni sponsor. Hii, mweni akona sponsor. Zablon, lakini ya nini? Ni lazima uelewe, huu ni mke wako. Hii ni familia yako, lazima ukikaa chini. Muwe na mawasiliano, nyote pamoja. Si uamuzi wako peke yako. But I'm the man of the house. Sita Biblia nasema ni mwanamme. Sasa yeye ndo mwanamme kwa nyumba. Tunaelewa. But uwezi kuleta dictatorship yako ndani ya hii nyumba. Pole mama Kenda. I disrespected you. Mambo nalia? Ni furaha. Don't worry about her. This has been her new thing. Amekuwa akilia tangu jana. She's getting so emotional. I'm happy you're home. Thank you. And I'm sorry for disappearing on you. It's okay. Mweni, habari yako? Kwa salama. Sisi hatuna ubaya. Na mweni, nilikwambia uje kanisani kwetu. Utakuja lini? Si mimi nilikwambia pastor wanaenda kanisa nyingine. Unajua, I'm just requesting uje kanisani kwetu. Sisi tunapenda wageni. Hapo mtumishi wetu atakasirika sana, hawezi kubali. Unajua wanasema hiyo kanisa yenu haifunzi vizuri. Eti? What? Kwanza alisikuwa mnakubali wanawake wa vetros. Nguo sio. What matters is your heart. Alafu tuna mnakubali wagonjwa waende hospitali. Na unajua Mungu ndo anaponya. Mweni, unajua Mungu utumia madaktari kuwaponya wagonjwa. Kwa hivyo Mungu utumia watu kuwaponya binadamu. Unaita binadamu Mungu. Sasa ndo mtumishi wetu hawezi kubali. Na huu mtumishi wenu anaitwa nani? Hata tumjui. Unajua watu huwa tukubali kumuita kwa jina yake. Sasa huwa tunamuita tu mtumishi. Oh, niambie. Hatujui jina. Kika. Aki si uongo. Niangalie mweni. Baby, ebu angalie wale watu wareni. Wananguka tu ovyo ovyo. Ati na daktari anakuja kuwatibu. Aki mpira. Mpira saa ingine. Watoto wamelala. Wacha walale. Unakumbuka jana usiku ile walicheza hadi wamechoka. Unajua hata kama tulikuwa tunatoroka ili kukuja nyumbani, umetusaidia. Wamefurahia hiyo holiday sana. Hey, lakini wewe sasa usitoroke tena, hata majirani utaanza kufikiria na kunyanyasa. Umesikia? Umesikia. Halafu I have an announcement to make. Mimi nimechoka kuwa mama mboga.
So kuanzia kesho naenda kutafuta kazi ofisi. Guy, mweni, heni badala ya kutafuta sponsor madhambi, umeamua kwenda kuangusha mtumishi wa Mungu wewe. Kwa hivyo sponsor ni pastor. Pastor. Nimejua. Pastor. Ndio sponsor. Why didn't you do your homework? Brooke? Ama nikupatia punishment? It was hard. Brooke, you're one of my best English students. You simply can't tell me that it was hard. Talk to me. Hautaongea? Since utaki kuongea, I'll have you do a punishment as well as have you do the homework. Okay? Yes, madam. You go and sweep the upper classes corridor. Yes. But before that, you do the homework, bring it here, then you go and work on your punishment. Are we together? I'm supposed to tell you that you look good, but because unaenda kutafuta kazi as your husband, I forbid it. You forbid me? Why forbid me? Are we in the 19th century? I thought we were supposed to be making decisions together. Si hivyo ndo uliniambia siku nilikuandika tuhame. Listen, in this world that we are living in, almost all women are working. So I don't see why you're getting bursa when I tell you I'm going to look for a job. Because, tulipoana, we agreed that I'll be the breadwinner and you will be the homemaker. Breadwinner, for all those years, how many bread have you weaned? Ama, you think nenaka kukata katamboka because I want to pass time? It's because whatever you're bringing in is a joke. Don't mock me. I am not mocking you. I am telling you the truth. Nimechoka kushinda nikiambia, oh, niko na client, oh, niko na deal. Deals that don't even go through. A wife is supposed to support the husband, even when he's going down. Besides, whenever I get a good deal, I bring good money. Oh, please. I wish those deals would be coming in oftenly, not making us wait for 1 in 6 months. And that is why I am still going to look for a job. And no one is going to stop me. Miona ghost. Nakumbuka sele dada alisema he's a jack of all trades. Yes. So miss kumget, so nilimvako kama any lawyer. A lawyer? Why don't you come and join me in my IT firm? I'm looking for an IT assistant. An office assistant actually. I'm sure if I call him myself, he will create time. No, Chad, don't bother. I'll tell him and then he'll... I think I even have his number here. No, Chad, don't. Why?